Hujambo mtazamaji, ni tarehe 23 mwezi wa Mei mwaka 2016. Naitwa Nuru Abdul Aziz, karibu kwenye taarifa za Ebro Magharibi. Kwanza kabisa tupate vidokezo. Wanakodi wafanya maandamano dhidi ya IEBC katika miji mitano nchini. We received victims of accident. Hudumu mmoja wa bodaboda amefariki baada ya kuhusika katika ajali ya barabarani. Kilio cha haki, mwanamume mmoja kutoka kaunti ya Kisii anataka haki ifanyike baada ya maafisa wa polisi kumjeruhi vibaya na kumuua mwanawe wa kiume. Na michezoni, ndoto ya Malkia Strikers kufuzu kwa michezo ya Olimpiki jijini Rio yazimwa. Karibu mtazamaji, hatimaye upande wa upinzani umetimiza ahadi yake ya kufanya maandamano katika baadhi ya kaunti nchini, huku kaunti tano zikifanya maandamano hayo. Hata hivyo, habari ambazo hazijathibitishwa zinaarifu kuwa waandamanaji wawili wamefariki katika kaunti ya Siaya, huku mmoja akipata majeraha mabaya katika kaunti ya Kisumu na kufariki kutokana na majeraha hayo. Maafisa wa polisi wamekuwa wakizuia maandamano ya CORD na kusema kuwa hawakupewa ilani ya kufanyika kwa maandamano. Kwa wiki ya nne, wanakodi tena waliingia mtaani kuandamana wakitaka maafisa wa IEBC wajiuzulu. Katika kaunti ya Nairobi, maandamano yalikatizwa na maafisa wa usalama, ikageuka vuta ni kuvute baina ya wafuasi wa muungano wa CORD. Maafisa wa polisi walilazimika kufunga baadhi ya barabara ili kuzuia waandamanaji kuingia katikati ya jiji na kwenye makao makuu ya IEBC. Nje ya jumba la Anniversary Towers ambamo mna afisi za IEBC, polisi walirusha vitoza machozi kuwatawanya kila kundi lilionekana karibu na jumba hilo. Kulingana na polisi, hawakuwa na habari kuwa maandamano hayo yalistahili kufanyika. Na katika mitaa ya Kibera, maafisa wa polisi walikabiliana na wakazi wa eneo hilo walioteketeza magurudumu ya magari na kuweka vizuizi barabarani. Maji yalipozidi unga, maafisa wa polisi walilazimika kutumia magari ya maji kuwakabili waandamanaji. Alasiri ya leo, vinara wa CORD walifanya mkutano katika eneo la Upper Hill kabla ya kuanza safari ya kuingia mjini. Katika muda usiokuwa mrefu, wao pia wakatawanywa na polisi kabla hata hawajafika penye afisi za IEBC ziko. Maandamano hayo pia yalifanyika Mombasa na Kisumu, maeneo ya Siaya na Kisumu. Mambo hayakuwa mazuri. Waandamanaji wawili wanadaiwa kuuawa na maafisa wa usalama kwa baada ya kushiriki maandamano hayo. Huko mjini Kisumu, jamaa mmoja alifariki baada ya kukanyangwa wakati maafisa wa polisi walitawanya waandamanaji. Licha ya ulinzi mkali kutoka kwa polisi, CORD imeshikilia kuwa bado itaendelea na maandamano yake ya kutimua tume huru ya uchaguzi na mipaka IEBC. Kando na hayo, mhudumu mmoja wa bodaboda amefariki baada ya kuhusika katika ajali iliyotokea kwenye barabara ya Kabarnet kuelekea Iten mapema leo hii. Mhudumu huyo alipoteza mwelekeo na kugongana na gari aina ya Probox na kufa papo hapo. Hili ndilo eneo ambalo ajali ilifanyika katika barabara hii ya kutoka Kabarnet kuelekea Iten.
Kulingana na walioshuhudia ajali hiyo, mhudumu huyo wa bodaboda alipoteza mwelekeo na kugongana na gari aina ya Probox akafariki hapo hapo. Ajali hiyo ilitukia mapema leo hii. Afisa wa uguzi katika hospitali ya rufaa ya Baringo, Paul Kandie, amesema kuwa leo watu wanne wamehusika katika visa tofauti vya ajali. We have received victims of accident along Kabarnet Eldoret Road. We've received four patients. One was critical ill. Our doctors managed to resuscitate one of them. In fact, we were to refer to Eldoret. On our way to Eldoret, that patient succumbed and died. The rest, we are still managing. One of them are still critical and the rest are not very bad. Kulingana na Kandie, manusura watatu wanazidi kupokea matibabu katika hospitali hiyo ya Baringo. Mwanamume mmoja kutoka kaunti ya Kisii anataka haki ifanyike baada ya maafisa wa polisi kumjeruhi vibaya na kumuua mwanawe wa kiume. Miaka 9 iliyopita maafisa wa polisi walivamia makao ya Charles Ondieki kusuluhisha mzozo wa ardhi, lakini ukabadilika kuwa visa vya mauaji. Ondieki na mwanawe hawajapata haki. Miaka 9 iliyopita maafisa wa polisi walivamia makao ya Ondieki katika kaunti ya Kisii kufuatia mzozo wa ardhi, mzozo uliopelekea mauaji ya mwanawe na kukatwa kwa mguu wa Ondieki baada ya maafisa wa polisi kuwapiga risasi. Familia ya waathiriwa aidha ilituma ombi kwa mamlaka kuangalia utendakazi wa polisi ya IPOA na tume ya kitaifa ya huduma kwa polisi NPS ili kufunguliwa upya kwa kesi dhidi ya maafisa wa polisi waliotekeleza unyama huo. Akizungumza na wanahabari nyumbani kwake, Ondieki amesema amekuwa hospitalini kwa muda wa mwaka mmoja na nusu, ila alipotoka hospitalini alipata kuwa kesi hiyo ilifungwa kwa kile kilichodaiwa kuwa ukosefu wa mashahidi. Nataka upita mimi kwa mpiku hapo. Panapata mimi nafanya kasi hapa, wakanisika kutoka hapo. Wakanichukua mzee wewe ndio unaleta kelele kwa hii fuma. Wakanisika au askari hapa na hapa wanachukua mimi hapa kuchu. Wakati wanabika hapo juu, mtoto anatoka kwa usiaga unga, walikutana wanaendelea kudipika, mtoto anauliza kwa nini mnabika baba namna hiyo. Asikali akakuacha mimi kusika hapa, akapika mtoto masasi, mtoto akaanguka chini. Hata nyingine msikali mwingine akatoka huko, huyu alipika mtoto anikuja nipika mimi masasi kutoka hapa, anakata mimi mguu huu. Suala la maafisa wa polisi kuua limetajwa kuwa mbaya, waacha waathiriwa na makovu, huku wengi wakitamani heri kufa kuliko kuwa viwete. Ulemavu wa Ondieki sasa umeifanya maisha yake kuwa ngumu, huku akishindwa hata kutafuta lishe yake pamoja na familia yake. Amewalaumu maafisa wa serikali kwa kushindwa kumsajili ili aweze kupata msaada wa serikali kutokana na deni kubwa anayodaiwa katika hospitali. Aidha, mwanaharakati Thompson Osoro ameshutumu maafisa wa polisi kwa kukabili raia vibaya na kuitaka NPS na IPOA kuanzisha uchunguzi upya katika kesi ya Ondieki. Baada ya mahakama kufunga kesi hiyo kutokana na ukosefu wa mashahidi, Osoro ameshindwa ni vipi maafisa wa polisi wangeweza kujichunguza ili hali wao ndio wahusika wakuu. Sisi kama wanachama wa civil society, we are appealing to IPOA. We are appealing to IPOA Kenya ifungue upya investigation ya hii mzee Charles Ondieki katika hii county ya Kisii. Kesi ilikuwa reported huko Gembo. Investigation maafisa walifanya ni wao tu walikuwa wanajiinvestigate. Kulingana na takwimu ya kitengo huru cha matibabu na huduma za sheria IMLU,
kimesema kuwa karibu wa Kenya 600 wameuawa kwa kupigwa risasi tangu mwaka 2014. Hii ni kutokana na ripoti ya wale waliofika kuandikisha taarifa, huku visa vingi vikikosa kuripotiwa kutokana na kutishiwa maisha.